Yeah, mambo vipi, mimi naitwa Barrett na niko hapa kuendelea kukumbusha juu ya Just For Me Charity. Na hii ni specific kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamepata maafa pale Hana. Sasa kumekuwa kuna maswali kadhaa ambayo nayapata hasa kwa watu ambao wako nje ya Dar es Salaam. Ukitupigia simu kutoka kwenye mikoa tofauti tofauti, kwa mfano Simiyu tayari sasa hivi tuna mtu ambaye anakusanya, lakini pia watu wa Arusha tumeshapata mtu ambaye anakusanya. Watu wa Morogoro pia tumepata mtu anayekusanya pia. Kwa hiyo ukiona unapata changamoto yoyote na uko katika mkoa wowote na unatamani kushiriki, wewe tupigie simu, then sisi tutatafuta namna nzuri sana ya mizigo hii kutufikia. Watu wa Arusha na wa Manyara tutapita tukiwa tunaelekea Hana. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru ambao mmetoa, kimsingi sikutegemea na mizigo ni mingi sana na tunaendelea kupokea. Mungu awabariki sana kwa tukio hili la hisani la dharura na kwa kuwa tayari kuitoa. Asante sana.